kuka sana, farasi na wapanda farasi amewatupa baharini. Mungu kwa rehema zake amenikomboa mwana wake. Vizazi vya watu wamesikia, wote wametetemeka. Ninamwimbia Bwana kwa kuwa ametukuka sana. Farasi na wapanda farasi amewatupa baharini. Mungu kwa rehema zake amenikomboa mwana wake. Vizazi vya watu wamesikia, wote wametetemeka. Ni mtu wa vita, Bwana ni mtu wa vita. Ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Ni mtu wa vita, Bwana ni mtu wa vita. Ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Ni mtu wa vita, Bwana ni mtu wa vita. Ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Amen. Umebarikiwa sana. Unaweza ukaketi chini katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu aliye hai, nichukue nafasi kukukaribisha tena katika kipindi hiki cha kuelimishwa na neno la Mungu. Tunamtukuza Mungu na tunamuinua Mungu kwa makusudi yake na mapenzi yake katika jina la Yesu Kristo. Niseme kukaribishe mwezi wa June. Tutakuwa na mwezi ambao tutakuwa tukifanya spiritual warfare throughout the month. Tutakuwa tukifanya tu maombi ya kuombea baadhi ya vitu na kuweza kudeclare our victory. Bwana Yesu asifiwe sana. So ni kukaribisha na mapema kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 utakuwa tu ni maombi. So tutakuwa hapa hivi tunafanya prayers. So ni kuandae na mapema ili uweze kuset mind yako. Pengine siku hizo sitakuwa nafunza, takuwa tunachukua scripture moja, tunasimama nayo na tunachukua muda mzuri wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. So hiyo ni ya baraka, kwa sababu pia ni vizuri kukuwa na kipindi kama hicho. Na pia nikukaribishe mtazamaji wangu katika ibada zetu za Jumapili. Tulianza kuongea kuhusu understanding dreams na tulifanya part 1 on Sunday, na hii Sunday tunaingia part 2. Nataka nikuelezee, ilikuwa ya baraka sana. Kuna ufahamu mwingi ambao watu wameweza kupata, na tunaamini ya kwamba sababu ya somo hili ni kumnyima shetani nafasi kupitia kwa ndoto kutufanya vile anataka, na pia kuweza kuchukua vitu vyote ambavyo tunapaswa kuchukua na kuelewa kupitia kwa ndoto katika jina la Yesu Kristo. Hakikisha unashare video hii ili ukaweze kuwa baraka kwa wengine katika jina la Yesu Kristo. Naitwa Apostle Simiu. Karibu sana katika jina la Yesu. Jana tulifanya maombi, nimekuwa nikifunza, lakini wiki hii nimekuwa na msukumo wa kuweza kuombea baadhi ya vitu kadhaa, na huo msukumo pia ndio nasikia nasukumwa. Siku ya jana tuliombea vitu viwili, leo nataka kuongezea kitu kimoja. Nilikuambia vitu viwili ambavyo tuliongea kuhusu jana, vitu ambavyo unapaswa kuomba kwa maisha yako. Tuliona ya kwamba Mungu akamtuma Musa akaweze kutoa mwanawe katika mikono ya utumwa, mikono ya mateso, mikono ya kilio, mikono ya huzuni, maisha ya kufanya kazi lakini sio wewe unafaidika. Unafanya kazi kama ndovu lakini unakula kama panya. Bwana Yesu asifiwe. Unajenga majumba mazuri lakini wewe unaenda kuishi nyumba ya nyasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unashughulikia wengine wana mshughulikio mzuri lakini wewe haushughulikiwi chochote.
Unafaidi wengine lakini wewe haufaidiki. Wengi wanasaidika kupitia kwako lakini wewe hausaidiki. Wale wote wamepitia mikono yako wanasema umenisaidia sana, na wanaenda na wanakuovertake lakini wewe hausaidiki. Hii ni maisha ya utumwa. Siku zote mtumwa vitu havimsaidii. Sijui kama unajua ya kwamba viti vizuri tulivyo navyo katika taifa la Kenya vinatengenezewa kwa jela. Sijui kama unajua hivyo. Ukitaka kununua meza nzuri enda prison. Ukitaka kununua kiti nzuri enda prison. Hivi vitu unaona rais anakaa anatumia, hizi vitu hazitoki kwa supermarket, hazitoki USA. Hizo vitu zinatoka kwa jela. Hivyo viti vya parliament na vya senate, hivyo viti vizuri vya kifahari, sijui kiti kimoja hicho sijui ni 300,000 ama ni ngapi. Kumbuka imetengenezwa na mtumwa, na mwenye alitengeneza hata ana stuli ya kukalia. Mwenye alitengeneza hata stula kali. Anatengeneza kiti ambacho president anakalia, saa ile yeye mwenyewe hata ya kukalia ana. Natumai hata vitanda vya State House wao wamevitengeneza. Saa zile wao wanalala chini, wanakuliwa na chawa na matatizo, wanaumia. Imagine ni mtumwa ako jela, lakini nilisikia wakiongea wakasema unaona hizo viti za parliament ni mimi nilitengeneza. Hasa nikatafuta fahari yako, maringo yako, faida yako iko wapi? Hakuna faida uko nayo. Lakini MP anakalia vizuri tu kulala na kupitisha masharia kali za kumpiga huyo mslave. Mungu akaambia Musa, bana, nimechoka na watu wangu kufanya kazi na wafaidiki. Sijui kama inafikaga mahali unapima maisha yako. Nilikufunza kitu kimoja, usisahau. Please, usizoe kuenda tu safari bila kusimama na kujichunguza kama unaendelea vizuri. Usizoe tu kuenda tu kimaisha. Naongea kuhusu life pamoja na vitu ambavyo unafanya. Usizoe tu kuenda tu, wewe unaenda tu. Unaweza kuwa unaenda isiyokuwa na faida. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa you are busy doing nothing. Sio kila mara I'm busy. Let me tell you, unaweza kuwa uko busy but unafanya bure. It is good in life. Fika mahali simama. Jichunguza uangalie ninaendelea aje. Bwana asifiwe. Ninaendelea aje. Hizi vitu zitakusaidia kujua hizi vitu. Zitajua kama unafanya vizuri ama unafanya vibaya. Itakusaidia ujue kama ni sehemu gani unapaswa kutilia mkazo uendelee vizuri zaidi. Lakini sisi wapendwa tunaishi maisha na hatupendi kusimama na kujichunguza. Je, ninafanya vizuri? Ninaendelea vizuri? Na ndio maana sasa hatujui kama sisi ni watumwa ama sisi si watumwa. Sasa haujui kwa sababu kuagi na muda wa kujiangalia. Uangalie effort yenye unaweka na uangalie matokeo yenye yanatokea pande. Ukijipata unaweka effort nyingi, matokeo ni kidogo, then jua ya kwamba spirit ya slavery imekushika. Kwa sababu a slave ndio ufanya kazi sana lakini anapata kidogo. Ataenda atachuna majani chai yote inachunwa na mabusi yote ya serikali. Bonus kila kitu ndio anapata, lakini akirudi ujiona anakula cabbage na ugali sijui inakaa kama nini. Anaenda sijui kulala wapi. Na tuko na watu mnafanya kazi nzuri, mnafanya bidii sana, lakini kulala kwako ni shida, kukula kwako ni shida, kuvaa kwako ni shida, lakini bidii uko nayo. Mimi nimesoma Biblia ikaniambia ya kwamba mtu yeyote anayefanya bidii chochote anachohitaji atapata. Biblia imeniambia hivyo. Biblia imesema mtu yeyote anayefanya bidii, sikiliza, chochote anachohitaji atapata. Mimi najua neema inakupatia chochote. Biblia inasema pesa hujibu maswali yote. Na jambo lingine pia inakupatiaga chochote ni when you work hard.
Sometimes angalia vile unafanya kazi kwa bidii, kisha baadaye angalia matokeo. Jifunze kuangalia matokeo. Jifunze kuangalia matokeo. Angalia bidii yako kama inatoshana na matokeo yako. Wacha nikuambie, matokeo yako inapaswa kukua juu zaidi ya bidii yako. Hauwezi panda mbegu moja ukavuna tembe moja. Utapanda hindi moja, utavuna hindi nzima. Hakuna siku kenye unaweka unatoa less, unatoaga zaidi. Mchele kikombe kimoja, utaiweka kikombe kimoja jikoni, ukitoa haitatoshea hiyo kikombe. Itakuwa imefurika, imejaa. Mbegu ni kidogo, mavuno ni nyingi. Unajua ya kwamba wakati unafanya kazi kwa bidii ni mbegu, unajua unapaswa kuvuna zaidi ya hiyo kenye umefanya. Lakini angalia, mbona uko na bidii sana lakini matokeo yako ni kidogo. Mungu akamwambia Musa, aende unitolea watu bwana. Hiyo miaka yote wameishi huko tu ni wa Misri wanafaidika. Ni nani anafaidika na bidii yako? Biblia imeniambia nijipende ndio nipende wengine vile najipenda. Nakataa kupenda watu zaidi ya kujipenda, hiyo ni makosa. Kwa hivyo wengine wanapaswa kufaidika vile ambavyo nafaidika. Kwa nini wengine wanafaidika kupitia kwako? Mbona wewe ufaidiki na vitu zako? Mbona wewe ukishauri watu wanafanya vizuri, hizo shauri hazikusaidii kwani? Yaani wewe unashika mtu unamgelesha vizuri juu ya biashara na nakwambia anaenda ana apply na inaenda juu, wewe hazikusaidii. Bwana asifiwe. Inua mkono juu, sema hiyo maisha naikataa. Sema hiyo maisha naikataa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni vizuri uangalie kenye unaangalia. Jifunze kuangalia your input. Wacha tu kuenda unaweza kuwa kwa roundabout kimaisha na useme unasonga, lakini kumbe unaenda unarudi pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia Musa, ende uwatoe hao watu. Ikafika siku ya kutoka, Mungu akawarehemu, akawapa utajiri. But baada ya kutoka, Farao akasema, ni ujinga gani hii tumefanya kuachilia hao watu waende? Ni nani atatufanyia kazi? Yaani walifanya kazi mpaka wenye kazi wakakuwa wavivu, hawawezi wakafanya kazi yenye Waisraeli walikuwa wanafanya. Unajua kazi yenye Waisraeli walikuwa wanafanya, wale wa Misri hawakuwa wanaweza kufanya. Walienda na ujuzi yote, walienda na akili yote, walienda na bidii yote, walienda na hiyo blessings ambazo zina make one rich, ilikuwa ndani mwao. Unajua kenye wana wa Israeli walikuwa nayo, wa Misri hawakuwa nayo. Waisraeli walionekana maskini nje, lakini nataka nikwambia watu walikuwa na kila kitu katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana walitoka nayo. Farao akasema, hii ni ujinga. Sasa nani atatufanyia hivi? Hatuna watu wa kujenga manyumba mazuri kama hii. Hatuna watu wa kufanya hizi vitu. Farao akasema, tufanye hivi, tuwafuate, tuwarudishe. Tukasema jana, spirit ya kwanza pigana nao kwa maisha yako ni spirit za kukufuata, zikurudishe mahali ulikuwaka. Wacha niwaambieni, katika ulimwengu wa roho wapendwa, zipo roho nyingi sana zinapigana kukurudisha. Hii uhitaji kuambiwa. Zipo roho nyingi zinafanya bidii, zinapambana kuhakikisha urudi mahali ulikuwako. That's number 1. Number 2, tuko na watu pia ambao wanafanya bidii urudi mahali ulikuwako. Nilikufunza nikakwambia uko na maadui mara mbili. Tuko na maadui wa kiroho na tuko na maadui wa kimwili. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuko na watu wako karibu na wewe, tuko na watu wako pamoja na wewe, kinyume na wewe, karibu na wewe, kinyume na wewe. Hawa watu wako pale kuhakikisha unarudi mahali ambapo ulikuwa. Jihadhari na watu wenye wanapenda kukopesha pesa na wakurudishi, na wanakopesha pesa kubwa na warudishi. Unafikiria hiyo inakuongelesha na kuambia nini? Kama sasa mwambie Mungu akupatie understanding, uelewe mbinu zenye wanatumiaga. Kuwa mwangalifu na watu wanapenda kukuomba pesa kubwa.
na hawarudishi, na wakirudisha wanachelewa kurudisha. Hiyo piga hesabu, hiyo ni nini unaniambia? Hiyo unaambiwa kurudisha wapi? Nyuma. Kuwa mwangalifu, kuwa mwangalifu. That's why nilikwambia kuna vitu kwa maisha yako usiwahi peana. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Kuwa mwangalifu na watu ambao wako karibu na wewe na wanashangaa sana mahali umefika. Maana bado wanajua mahali wako. Kuwa mwangalifu sana na watu ambao wanashangaa sana mahali umefika, maana akili zao bado ziko mahali wako. Akisiamini ni wewe uko hapa. Haki macho yangu yaamini. Haki, you mean ulitoka huko? Hey, unajua saa zingine kuangena waangalifu na vile mtu anaulizia kitu, na watu hawakufikiria utatoka huko. Na ninakuombea katika jina la Yesu, hawa wote wanaofanya bidii kurudisha mahali uliko wako wasifaulu kwa jina la Yesu. Wapendwa, dunia hii kama kuna kitu, afadhali kuanza upya kuliko kurudishwa mahali uliko wako. Unajua hivyo? Unajua afadhali kuanza kitu kuliko ulianza ukafika mahali tena ukarudishwa. Hapana, hiyo si mzuri. Isitendeke kwa maisha yako. Isitendeke kwa maisha yako. Chochote popote umetolewa, wasifanikiwe kukurudisha. Wasifanikiwe kukurudisha kwa namna yoyote katika jina la Yesu. Na ninatangaza kama vile Farao alishindwa kuwarudisha, washindwe kukurudisha nyuma. Kibiashara washindwe, kimaendeleo washindwe, kiafya washindwe. Nashangaa mtu tu anatokezewa na kapimpo kadogo kamoja tu, kadogo tu, inabadilika inakuwa shida kubwa na kidonda kubwa kwa mguu. Kumbe ni kurudishwa, narudishwa nyuma. Magonjwa inaweza tumika kukurudisha nyuma. Yes. Maana biashara yako inakutegemea wewe. Wanaweza wakakurushia ugonjwa, ikakuweka kwa nyumba mwezi mzima hujafungua kazi, hiyo kazi imerudi nyuma. Iko wateja umepoteza. Ninakuombea Mungu akuepushe na magonjwa yote ya kutumika kukurudisha nyuma. Natangaza chochote cha kutumika kukurudisha nyuma, Mungu akuepushe nayo. Mungu akuepushe nayo. Wanasema tukimfanyia hivi, hii kazi haitaendelea. Tukimfanyia hivi, mume wake atamkataa. Tukimfanyia hivi, mke wake atamkataa. Tukimfanyia hivi, itakuwa hivi. Bwana kuepusha na hizo zote. Bwana kuepusha na hizo zote. Ninakuombea katika jina la Yesu. Bwana kuepusha na hizo zote katika jina la Yesu. Roho ya pili ni roho ya kukuzuilia kuenda mahali unaenda. Wana wa Israeli wakitoka Misri walikuwa wanaenda Kana. Lazima ujue Kana ya maisha yako. Lazima ujue biashara yako iko na Kanani yake. Afya yako iko na Kanani yake. Kipesa kuna Kanani ya maisha yako. Katika mambo yote unayofanya kuna Kanani yako. Kuna destiny yako. Kuna mahali unaenda, na kama hakuna mahali unaenda tena uko na shida. Unapaswa kukua leo, lakini ndani ya mawazo yako kuna mahali unapeleka hiyo biashara. Kuna mahali unapeleka hiyo huduma yako. Kuna mahali pazuri. Mungu akamwambia Musa, pana nchi nzuri ijayo asali na maziwa, nchi ya Kanaani, Mgergasi, Myebusi, Mperezi. Kuna nchi nzuri. Nchi haikuwa nchi nzuri kwao, lakini Kanaani ilikuwa nchi nzuri. Na asubuhi ya leo nasimama kutangaza, pana sehemu nzuri zaidi ya mahali biashara yako imefika. Kuna zaidi hapo, kuna mahali pazuri wapendwa. Kuna mahali pazuri wapendwa katika mambo unayoyafanya. Kuna mahali pazuri, na hapo ndipo tunaenda katika jina la Yesu. Wana wa Israeli walipokuwa wanaenda, wanafurahi, tumetoka kwa mikono ya Farao, tumetoka kwa shida. Wakakuja wakapatana na roho nyingine, inaitwa roho ya kuzuilia kuenda, inaitwa bahari ya Shamu. Wakakutana na bahari ya Shamu, ikakata ndoto zao zote hapo kwa maji. Ikabeba ndoto zao zote, ikabeba matumaini yao yote,
ikabeba kila kitu aliyokuwa nayo, na furaha yote ikaenda kwa maji, ikazama. Kuna roho ya kuzamisha maono yako. Kuna roho ya kuzamisha matumaini yako. Matumaini yao yote ikavaa nini? Ikazama kwa maji. Hiyo maji kawaambia hakuna kuenda zaidi ya wapi? Ya hapa. Ukamweni. Sasa uangalie ni roho ngapi hizo. Roho ya kukurudisha mahali ulikuwako, na kuna roho nyingine naye inapigana na wewe usiende. Elewa roho zenye zinakupiga ni ngapi? Ni mbili. Inafanya bidii kurudisha penye ulikuwa jana, na inafanya bidii sana usiende. That's why katika ibada zetu za Jumapili tukiongea kuhusu roho ya kukurudisha nyuma, tutaangaliana na roho za kuota na masomo. Kuota ukiwa primary school, kuota ukifanya zile vitu zenye ulikuwa unafanya zamani zenye hauwezi fanya leo. Kuota ukifanya mtihani si vibaya, lakini kuota umevaa school uniform ya primary, kuna siku utarudi primary, but you can do an exam. Is it possible? You can do an exam, but isikuwa identify na uniform. Hakuna siku ndarudi primary, hakuna siku ndarudi high school. It will never happen. Kila mahali ambapo hautawahi rudi, haupaswi kuota na huko. Na ukiota na huko kuna maambiwa nini? Ni roho ya Farao ya kukurudisha nyuma, roho ya kukufuata mpaka leo ikurudishe kiwango cha primary. That's why tuko na watu wazima but their reasoning is primary. Haujawahi kana mtu mzima reasoning yake ni primary. Spirit ya kukurudisha kwa primary inakurudisha mpaka your mind. Reasoning yako ya primary si sawa na sahi. Ni vizuri ujuage wakati even ya reasoning, your thinking capacity, understanding inarudishwa nyuma. Ndio unajipata uko leo unaanza, lakini steps za unachukua watu wanashangana, nafanya ujinga gani hizi unaongea. Unaongea kama mtoto, unaongea unashindwa ni nini? Ukifuata mtu huyu alifuatwa nyuma akarudishwa pia kiakili. Unaweza rudishwa nyuma kiakili, maana akili yako inakusaidia kusonga leo. Lakini unaweza rudishwa thinking yako, reasoning yako ikarudishwa mpaka high school. Ukiwa high school vile ulikuwa una reason si vile uko sahi, akili yako imekomaa, imekuwa. So roho ya pili ya kupigana nao ni roho ya kukuzuilia usiende, alafu inazamisha nini? Matumaini yako, furaha yenye ulikuwa nayo, ulikuwa umejua nitatokelezea, inazama. Ulikuwa na matumaini, inazama. Ulikuwa umeona kitu yote, inazama hapa. Alafu leo nataka tuombe na ya tatu, alafu Mungu atakubariki. Exodus chapter number 10 verses number 24. Farao akamuita Musa na kumwambia, haya nendeni. Nimefanyaje? Nendeni, nimekuachilia uende. Nisikilize vizuri. Haya nendeni mkamtumikie Bwana. Nendeni mkamtumikie nani? Bwana. Kumbe saa zingine shetani anaweza kukuachilia uende ukawoshe Mungu. Umewahi jua hivyo? Shetani saa zingine hata bishana na wewe, hata kusaidia hata kujiandaa asubuhi. Na kuambia unachelewa. Haki unachelewa chacha, si uende. Lakini kuna kitu anajua anafanya kwa maisha yako. Akamwambia, haya basi nendeni mkamwabudu nani? Mkamtumikie Bwana. Kondoo zenu, ng'ombe zenu hamwendi nazo. Yaani vitu hamwendi nazo. Mwende mikono mitupu. Saa zingine wakati adui yako anaongea vizuri kukuhusu, unahitaji kuthink thrice, sio twice. Unahitaji to take a break and then reverse kidogo and ask yourself a certain questions. How comes my enemy is talking good about me? Unakimbia kabisa, amebadilika, amekuwa mzuri kwangu. Mimi simbiagi mbio. It will take time for me to trust you. Jana kuna scripture nilisoma, mimi sijawahi patana na hii scripture bwana. Kuna scripture nilisoma kwa book of John. Maandiko yanasema ya kwamba watu wakaanza kutrust Christ, wakaanza kumwamini. Kristo akakataa kuwaamini, maana alikuwa anajua watu.
Mimi sijawahi soma hiyo andiko, nilipatana nayo jana. Badala Yesu afurahi watu wanafanya nini? Wanamwamini. Yesu alisema ngo. Usiamini mtu kwa sababu anakuamini. Chunga. Be very careful. Maandiko yanasema Yesu hakufanya nini? Hakuamini kwa sababu alikuwa anajua wanadamu na hakuhitaji mtu yoyote wa kumwambia kuhusu wanadamu. Unahitaji kujua wanadamu na ifike kiwango hauhitaji kuambiwa kuhusu wanadamu. Kwa sababu kile kinatuumiza sana ni kwa sababu tumekataa kujua wanadamu. Na kuna kitu wanadamu wamefanya tukawa trust nao. Kumbe sometimes hata wakikutrust stand na useme I don't trust. I don't trust your trust. Sasa ukiona Farao amekuwa mbaya all of a sudden amebadilika. Alikuwa amesema amwendi, all of a sudden amesema Musa, nimeona niwaachilie muende. Na mimi sitaki maneno na wewe Musa, mimi sitaki maneno tafadhali. Musa, unajua mmenitumikia miaka mingi. Musa, unajua fanyeni hivi, tafadhali enendeni. Lakini Musa msikie hivi, utajiri yote mnatuachia. Muende mtumikie Mungu, lakini muende mkiwa maskini. Muende lakini muende mkiwa hamna chochote. Muende mkuwe maskini wanaotumikia nani? Mungu. Ndio maana kuna maroho zimepigana na wewe na zimepigana na wewe mpaka wa leo. When it comes to the things of God, let me tell you how kuagi nayo. Umewahi jiuliza ni kwa nini? You need to be very careful. Kwa sababu ipo roho ya kupigana na believers to make sure they have nothing to give in the house of God, in the kingdom of God. Kwa sababu hata ufalme wa giza unajua siri ya giving. Na ndio unaona ufalme wa giza bado wamekwama na the real sacrifice ya Old Testament. Unanielewa? We don't give such sacrifices. Old Testament watu walitoa mpaka watu. Na ndio unaona devil mpaka wale wajawacha. Because iko na power. Sasa anajua kama hawa watu wanatoa kwangu kwa ufalme wa giza na wanakuwa soba hivi, je, wakitoa katika ufalme wa kweli, hao watu maisha yao itakuwa tofauti? And that's why we struggle financially. That's why we struggle katika manyumba zetu, katika hali zetu. Kwa sababu kuna roho imekataa kuachilia vitu vyetu when it comes in giving katika mambo ya Mungu, hizo shughuli za kimungu. Hapo hii roho inahakikisha enda, lakini hauendi na kitu. Lakini maombo huwezi kosa ya kutoa. Ukiwekwa kwa WhatsApp group ya mtu amekufa mara moja na pledge 2000. Lakini ukiwekwa kwa WhatsApp ya kanisa ya kununua amplifier na kuambia sina chochote. Kumbuka ni nani anaongea behind you. It is the spirit of Pharaoh. Pharaoh akaambia Musa, vitu yenu hamwende nayo. Nataka ukae chini uimagine, without money how are we going to serve our God? How are we going to increase katika maisha yetu ya kipesa kama hatutauzisha Mungu kwa pesa zetu? Maana hata pesa zetu zinapigwa. Mtu anaweza kosa kunipiga lakini anapiga pesa kwa maisha yangu. Ameongea na akasema pesa isiingie kwa mkono yako. Hana shida nini, anirushi dawa, anifanyie chochote, lakini anadili na pesa isiingie kwa mkono yako. Maana tuko na watu, wacheni niwaambieni, wamepigwa kukua na vitu, hawana vitu. Mawazo hata ya kununua TV, no, mawazo hata ya kununua chochote hakuna. Ni kupigwa, anapigwa asikuwe na vitu. Farao akaambia Musa, vitu hamwendi nayo, pesa hamwendi nayo, mali hamwendi nayo, utajiri hamwendi nayo.
Nataka mkue maskini wanaosafu Mungu, alafu muimbage ile wimbo. Nyumba yangu nzuri iko mbinguni, gari yangu nzuri iko mbinguni, samaki yangu nzuri iko mbinguni, kila kitu nzuri iko mbinguni. Alafu kwa nyumba yako unanua mastool, unajitia moyo. Na tukikuja kwa unasema upendwa, hata mkiona nakalia stools hapa mbinguni nitakalia vitu mzuri. Wewe ni kumpafu mkubwa sana. Kazi ni kukulaga ugali na kusukuma wiki, ugali na kusukuma wiki. Kwa nini hamkuli samaki? Hatuna uwezo wa kununua samaki, lakini hata watoto yangu msikuwe na wasiwasi. Hata kama hatutakula samaki duniani, mbinguni iko samaki yetu mzuri. Mwenye aliimba hii wimbo alikuwa mtoto ya Farao. Hii ni wimbo ya utumwa. Kama samaki yako mzuri iko mbinguni, hizi samaki naziona duniani ni samini. Kama gari yako mzuri iko mbinguni, hizi magari naziona mzuri hapa ni samini. Kama nyumba yako nzuri iko mbinguni, hizi nyumba nzuri zinajengwa ni za nani? Ni za nini? Mimi niendelee kukaa nyumba ya matope, maana mbinguni nitakaa nyumba ya dhahabu. Hapa duniani hakuna nyumba ya dhahabu, iko nyumba za mawe. Mimi nimewahi ingia nyumba ya mtu bwana, nikaambia watu kuna watu wanaishi duniani, mbinguni hapa duniani. Wewe hujaingia nyumba. Umeingia nyumba ya watu wewe. Ai, mimi nimeombea watu. Mimi nimeingia nyumba mpaka nikajiuliza, hapa ni duniani niko? You mean mtu anaishi hapa? Nikasema, kuna watu wanaishi vizuri hii dunia. Mungu, ninaingia kwa hiyo hesabu ya kuishi vizuri. Na wapendwa, nitaishi vizuri mimi bana. Nataka niishi mzuri, nataka nikule vizuri, nataka nilale vizuri. Kuna mtu anaingia kwa nyumba yake, carpet yenye nilikuwa na kanyaga. Nataka nikwambie don't need a mattress. Ukijiangusha chini you laugh off. Hiyo carpet ni mzito. Toka kama zako mwambie iko carpet bwana. Guys, wacheni na hizi tunatumia tu vitu hapa. Iko vitu. Na hiyo vitu iko wapi? Hapa duniani. Mimi ndio niendelee kulalia kitanda kinakaa nina kuna vitanda. Shetani ashindwe. Roho ya Farao ndio roho inakuambia hivyo. Si bora unasafu Mungu. Si bora unasafu. Bora unasafu Mungu, siku ya mwisho utapewa vitu yote. Shetani ashindwe. Vitu yako mzuri kwa hapa duniani. Nchi na vyote vilivyomo ni mali ya Mungu. Na hii mali ya Mungu anaitumia kwa njia gani? Wakati watu wake wanaokoka, wanakuwa na hiyo mali. Hivyo ndio Mungu anatumia hiyo mali. Katika milima na maelfu ya ng'ombe, Mungu wangu akunywa maziwa na Mungu wangu akule nyama. Nikikunywa maziwa na nikunywe nyama, Mungu anatumia hiyo vitu hivyo. Navuna kwa lakini uende bure. Na kuna watu wengi mara nyingi sehemu nyingi mnaingiaga mnatokaga bure. Sema roho ya kutoka bure. Sema roho ya kuenda bure. Sema roho ya kutoka bure. Na unajua ni akina nani hao ambao watoke bure? Watu wamefanya miaka 430 years. Wamefanya job, wamefanya vitu ya nguvu. Wamefanya vitu ya nguvu. Wanafaa kuwa matajiri makubwa ndio wanaambiwa watoke bure. You work hard, you come out empty. That's why the word God told Moses ni kwamba go and tell them hawatatoka empty. Hiyo ndio kitu moja Mungu aliweka, hawatatoka empty. Kwa sababu alijuaga Farao ata make sure watoke empty. Musa akaambia Farao, hebu tusome alafu tusimame tumalize kuomba. Mkamtumikie Bwana, kondoo zenu, ng'ombe zenu tu na waachwe, watoto wenu nao na waende pamoja nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima wanakataa mpaka wake zao waende. Musa akasema, sikiliza Farao. Unahitaji kuongelesha Farao ya maisha yako. Bwana asifiwe. Unahitaji kuongelesha Farao ya maisha yako. Musa akamwambia Farao namna gani? Na akatumia neno Kiswahili nasema ni lazima. Sema ni lazima. Nitoke na kitu. Je, wajua kwa kazi yako ni lazima utoke na kitu? Ni vile wewe unasemaga leo Mungu alinipangia nisitoke na kitu. Ni wapi imeandikwa hivyo?
Ni wapi imeandikwa uende uwaka hadi utoke empty? Wewe hizo ni mawazo zako unaongeaga. Unajua Mungu amenipangia hivyo. Mimi najua Mungu amenipangia mazuri. Mama anapata ujauzito miezi 9. Farao anakuja anasema out of this utatoka empty. Mtoto anatolewa, complication na mishandling ya madaktari, mtoto anakufa. Kuja kutuambia kama Mungu, mapenzi ya Mungu imetimia. Mimi kuna vitu zingine sielewani nazo. Lugha ya shetani mimi nakatana naye. Unajua kubeba mimba miezi 9 inamaanisha nini? Jinyime hizo starehe zote, vitu yote. Alafu naenda za mtoto anatoka mikufa. Alafu natuambia kama Mungu alipanga hivyo, usijali bado Mungu atakupea mwingine. Hiyo ninaikataa kwa jina la Yesu Kristo. Angalia miezi 9 ya mateso. Alafu wakati wa harvest you come out empty. The devil is a liar. Na hiyo spirit inafanya kazi kwa watu mpaka watu wanasingizia na kusukumia Mungu. Usijali, ni mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu si mbaya, mapenzi ya Mungu ni nzuri juu yako. Musa akamwambia Farao, sikiliza, lazima utupe mikononi mwetu wanyama wa dhabihu na wasadaka wa kuteketezwa, ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu. Kwa hivyo Musa akamwambia, we are not going empty-handed. Demons zingine lazima usiapproach na knowledge na understanding ya kwamba sipasi kutoka bure. Hapa sio Musa aliomba, hapa Musa alikuwa na knowledge, alikuwa na understanding ya kwamba Mungu alisema tutoke bure. Wewe unakuwa nani unasema tutoke bure? Kila mara Mungu anaposema ufanikiwe, kuna marosa kusema utafanikiwa, na lazima ujifunze kusimama kinyume na kila roho inayonena kinyume na vile Mungu amesema juu ya maisha yako. Mungu anasema hii kazi inainuka. Mashetani zinaanza kutumia watu kuja kuambia kuna mahali unaenda, simama tu kwa miguu yako. Roho ya pili ni roho ya kutoka bure, roho ya kuenda bure. Lazima uikatae. Wakati wa vitu za maana kwa maisha yako ndio unajipataga hauna chochote. Unapata hii mashetani inaweza pigana na wewe katika jina la Yesu Kristo. Wakati ule uko na faida ya pesa, kuna kashamba, kuna watu wanakauza kwa bei ya kutupa kabisa. Sasa hiyo ndio utakuwa na pesa. Wakati unahitaji pesa hupati, na kumetokezea an opportunity that will change your life, hiyo Farao atahakikisha una pesa. Lakini wakati hakuna anything, hakuna nini, unajipata unashika pesa mingi kwa mkono wako. Wakati hakuna no opportunities, wapendwa, lazima tukataage kutoka bure na kuenda bure. And especially katika nyumba ya Mungu. Ukizoea kuingia na kitu katika nyumba ya Mungu, hautakosa katika nyumba yako. Elijah na mwanamke wa Sarepta, tutasema kwa kifupi, aliendea mtumishi wa Mungu akiwa naye, nyumba yake haikuwa ikosa tena. Hizi ni ufunuo ambazo napaswa kuzielewa. Farao alijua hii. Hawa watu wakienda kumtumikia Mungu na mali yao hawatawahi kosa. Lakini wakienda kumtumikia bure watakuwa frustrated na life. Wataishi maisha ya razana. Mejaa tuna akili ya kuombaomba, akili ya kutegea, na umesema wewe ndio umeokoka. Weka mkono wa kulia juu, sema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, asubuhi ya leo moyoni mwangu nimeliamini neno lako kwa kinywa changu, nasimama kukiri neno lako juu ya maisha yangu. Asubuhi ya leo nasimama kutangaza kila roho ya Farao ya kusema hautaenda nayo. Enda kwa Mungu wenu, endeni mtumikie, lakini muende mikono mitupu. Hii ni roho ya kutoka bure, roho ya kufanya kazi unatoka bure, roho ya kufanya bidii unatoka bure, roho ya kupambana
unatoka bure, unaenda bure. Unatoka bure, unaenda bure. Leo nimekutambua katika jina la Yesu. Ninainuka asubuhi ya leo kwa mamlaka niliyopewa katika jina la Yesu, na ninatangaza. Musa akamwambia Farao, ni lazima tutoke na vitu yetu, tutoke na kondoo zetu. Na ninatangaza, ni lazima nitoke na kitu, ni lazima nitoke na kitu, ni lazima niende na kitu katika jina la Yesu. Kila roho inayopigana na mwili, kibiashara nitoke bure, kimaisha nitoke bure, niende bure. Roho ya kutokuwa nayo ni roho ya kunivunja moyo, ninafanya sana, ninatoka bure, nakatana nayo katika jina la Yesu Kristo. Na kuangusha kwa maisha yangu, na kuangusha kwa maisha yangu roho ya kupanda lakini hauvuni chochote, roho ya kupanda lakini hauvuni chochote, ninaikataa kwa maisha yangu, ninaikataa kwa biashara yangu, ninaikataa kwa njia yangu. Unainvest sana alafu upati chochote katika jina la Yesu. Roho ya kuniconnect, kuinvest kwa sako mbaya, unainvest, unapoteza kila mara. Popote unawekeza unakosa. Ninakutangazia kwa maisha yangu na kuangusha. Wewe ni adui wa maendeleo ya maisha yangu, wewe ni adui wa maisha yangu, na kuangusha, na kuangusha, na kuangusha, na kuangusha, na kuangusha, na kuangusha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Napokea uhuru wangu, na kuanzia leo natangaza, popote nitajipata, lazima nitoke na kitu ya maana, lazima nitoke na kitu ya maana, lazima nitoke na kitu ya maana, kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen. Kwa sauti sema, ni lazima nitoke na kitu. Wachaga kujitia moyo, next time utatoka naye. Nakataa hiyo. Nakataa next time. Sema nakataa next time. Mungu alisema kuna kutoka bure, na kuna kitu nimefanya, nakataa kutoka bure. Natangaza leo, kataa kutoka bure. Nichukue nafasi nikukaribishe jioni kuanzia saa 1 mpaka saa 3. Takuwa na kipindi kizuri cha kuongoza maombi ya kukataa kutoka bure. Pengine umejihusisha kwa mambo mengi na ukapata ya kwamba mara nyingi unatoka bure. Ninaomba kukutangazia kwamba tukutane jioni saa 1 mpaka saa 3. Tukutane pia katika online service, na Mungu atakubariki. Naitwa Apostle P.N. Simiyu, Voice of Fire, wa kanisa la Winners Celebration Center hapa Kericho. Fellowship ya everybody is somebody. Kama unashare hii, tafadhali share video hii ili ukaweze kukua baraka kwa wengine. Kutoka kwangu ninatangaza, lazima utoke na kitu. Amen.